Na wale wanatugula ni wetu tena. Sio kina Weta, kina Orengo, tunawajua nyinyi. Murugumin Jerarge, nilisoma na baba yako 1954. Nyinyi, siku zinahesabika. Kunyongwa heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Mnasikia? Heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Heri kipo kabisa. Watoto watoko naenda cheza na sisi na mnakani. Weta, Weta, na Orengo, na Moi, nyinyi ni senior. Inji awezi endeswa na mnaia ta nyumba yako. Wakulima hawa, wanashuku nyinyi kwamba nyinyi ndio katelu wakubwa. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu mnyama anaitwa kateli ni nani ambaye nyinyi hamwezi kumtaja? Ukifika huko ati kuna katela na kula serikali. Ukifika huko kuna katela na yekula cereal. Kwani huyu katela ni mbwa mwitu? Tunaimba hapa Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri, lakini hakuna inakuishia sanduku ya Senate. Recommend. Wewe unajua kusungumza sana. Sungumza mahindi leo. Mahindi. Mahindi. Mahindi ilitoka kwa Mexico. Likuwa ya nani? Mumekuja hapa kututanganya. Mumekuja hapa kutuweka sisi merry-go-round. Yeah? Maneno ya 2022. Watu yetu nakupa hapa ribaro kama nzike. Yeah? Sisi tuko na tabu ya kutosha. Hii watu mnapoona na mnaitu na tabu. Mahindi ndani ya sito. Mahindi ndani ya cereal. Mahindi sasa tayari kwa shamba. Na tunakuja tu kutuchekelea akia Mungu.